Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. M. Tuva. Check it out. They call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Alright, karibu kwenye kitengo kipya, kitengo inaitwa Mseto Street Life. Hii ni kitengo ambapo imeletwa kwako kwa hisani ya Radio Citizen na Mambo Mseto. Mseto Street Life ni kitengo ambayo inaelimisha, inahamasisha asilimia mia. Kama hapa leo niko na vijana wawili kwenye studio ya 8 Town Records, iko kwenye mtaa wa Kibera. Sasa watajitambulisha na kazi ile wanafanya hapa kwenye 8 Town Records. Waitwa nani kaka? Mimi naitwa Mahummud Rakhman. Na naishi hapa tu Kibera. Unafanya kazi gani kwenye 8 Town Records? Sana mimi deal na video editing, but hata sound. Sana mimi record wasanii. Sana si usaidia wasanii katika hii studio yetu wenye wadiwezi. So in short wewe ni kama ka producer hivi. Yeah. Na kakaangu hapa? Yeah, mimi ni msanii naitwa Yellow Boy. Yeah. Kuna group yangu inaitwa YNK. That's why tuko studio site tuna record. Tunafanya album yetu ya kwanza. Yeah, tunafanya music. So, kama msanii, kuna any challenges umepata ukijaribu maybe kurecord ama ukienda kwenye studios mbalimbali? Actually mimi sijapata hizo changamoto. Cause mimi msewaga kiniona na anafurahi, so anapenda talent sana, anaamua tu kunisaidia. Kama hapa mimi niko hapa Silipi studio nimesaidiwa na the owner and the producer hapa. So tunasaidiana tu. So umesema wewe ni kama mtu unapendwa na watu sana. Umeona hiyo imekuja na changamoto kadha wa kadha, ama kwa sababu ukipendwa na watu obviously kuna changamoto. Kupendwa na watu sheria ni piga show za bure ndo akujue kabla anze kupata hizo mashilingi. Lazima tu unyenyekee, urushwe pesa ni hizo ndo changamoto. Na unajua kwa msanii ni kama career hivi. Yeah. So kufanya hizo show za bure, umeona kuna majukumu ambayo ungependa kutimiza na unaona ni ngumu kuyatimiza bila hiyo hela? Yeah, kama kushoot video, mtu hataki akiamua kusaidia lazima umtolee chai. So ile tao mbili ungepewa show afadhali umpatie. Ulikosa huko sasa itabidi utafute na njia nyingine umpatie. Mhm. Ni lazima umnulie chai, editing naumiza kichwa, so lazima. Okay. So kama producer wewe umesema unasaidia wasanii kurekodi. Labda umekutana na wale hawaelewi vile ya kuimba. Umekutana nao? Unajua msanii si kila mtu anajua kuimba. So kama hao wakikuja si vizuri kumfukuza ama, but lakini mimi mwambie kweli, hapo hujaimba vizuri. Hapo uwezi imba hivi, imba hivi. Ndio at least nisimvunje ile moyo. Siwezi jua, labda naweza mfukuza hapa aende pale nyingine. Na kuwe msani mkubwa, lete tena chuki, vitukaya hizo. But mi uwa guide, hata kama ajui. I try hard, definitely mbele anaeza imba vizuri. Ama anaeza kuja, angangane, na tatoka. Labda kuna majukumu ama unaona inalipa kwa kweli? Kwa saizi, sijakata inalipa kidogo, lakini si sana. Kwa sababu, wasani wengi hapa si uwasaidia. Wenye wajiwezi wakujua record. Kama uko na talent tutakusign hapa, tukoe tunakurekodia ngoma, tuko na hata tools zetu za video. So kuna watu kadhaa kama mwenye studio sana, yeye ndio utusaidia, saa nyingine utulipa. But hizi project tunafanya si ufanya tu kuwasaidia, Mungu atakupatia huko mbele. Sasa hiyo kuwa producer, umeona ni talanta umebarikiwa ama ni kitu umeenda shuleni na umesomea? Mi kwangu naweza sema si talanta, mi nilisoma. Lakini kwa wengine ni talanta. But najaribu, mi si mbaya sana. Umesema mambo ya masomo. Kuna wengi wanaacha masomo, wanaingilia mziki. Somo wanasema mziki ndio itanilipa. Unaona hiyo ni haki ama? Mimi naweza waambia wasifikirie hivyo. Saizi mziki si rahisi hivyo vile wao wanafikiria. Ndio unaweza kuwa na talanta, lakini kabla ufike hapo mbele, saa nyingine masomo pia inaweza kuja kusaidia. Ni luck. Unajua si kila mtu ako na nyota muziki. Si kila mtu anaweza ingia hapo apate wafuasi wengi, unaona. So ni vizuri naweza waambia kama unaweza soma, kama pia uko vizuri kwa masomo, ngangana na masomo. Kishindwa jaribu muziki ama fanya masomo time uko free kuja ufanye muziki. Kwa sababu muziki kwa saizi si rahisi hivyo sana. Mpaka inafaa ukuwe na talanta na pia nyota ya muonekano. Unajua
mm-hmm. bila hiyo si rahisi uende pale. Unajua kama producer, kwa producer wengine ama kwa wasanii wengine, unaweza kuwapatia mawaidha gani? Mimi naweza ambia wasanii muziki ni kazi na inalipa, na ni muziki, muziki ni mzuri na pia ni mbaya. So mimi tunaweza waambia sana wakuwe na subira. Juu kabla ukuje ufike hapo juu utapitia vitu mingi sana sana. So kama umeanza muziki au jiamini, jiamini, fanya mazoezi, kazana vile unaweza. Usijifunge na ujiamini sana. Unajua wasanii wengi wengine wanakuja hapa, mtu anajua kuimba lakini anaogopa, ajiamini. Unamwambia ameimba vizuri anasema unamdanganya. So wajiamini na wafanye kazi sana. Haya basi, umesikia kutoka kwa producer na mwanamuziki kutoka A Town Records kwenye Mseto Street Life. Umekuwa nami Eugenia Nawire. Inshallah.